Hi family, welcome to the Luck Mom's channel. My name is the Luck Mom Debla Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Leo nataka kuongea kuhusu watu wenye wanapenda kufanya videos kwa nyumba za bosses wao, wale wenye wanafanya kazi Gulf, huo uko Qatar, huo uko Dubai, huo uko Saudi Arabia. So, sometimes unajua people do timing. Wanaona tu wenyewe saa hizi maybe Mwarabu ameenda kuchukua watoto kutoka shule. Mtu anaspend hata 5 minutes juu TikTok mostly inachukuanga 3 minutes ama 1 minute. Hakuna kitu anataka kuweka TikTok a post. So akiona tu Mwarabu ametoka hivi, anakimbia maybe kwa room. Unajua kwa room nyumba za Waarabu ziko na room mingi. So mtu anakimbia kwa room moja anafanya video haraka haraka kama mimi tu. Wacha niseme tu kama mimi nilikuwa nafanyanga hivyo saa zingine nikiona baada mwangu amesafiri ama ameenda mahali nafanya videos na post. Sasa nataka kuambia watu hivi, una siku moja unaweza amka na mkono mbaya, acha niseme hivyo, ujipate pabaya. So kuna video hapa nitaonyesha msichana mwingine. Unajua hizo rooms sometimes hao watu wana hold meetings. Unajua waezi kukuambia, wao ni wanafanya biashara zao, they are just minding their own business. Na wewe, hapo sasa kwa hiyo nyumba hakuna mtu anakuongelesha ya kuambia ni nini inaendelea, maybe kuna wageni kwa room fulani, so usiende kwenda hapa. Unaona, sasa wewe unajikeep busy, ukifanya fanya usafi, saa zingine unaweza fanya usafi, ukiangalia ni room gani iko empty, ni gani kuko safe, unaweza chapa nayo, maybe video. So huyu mrembo alienda amechukua nguo yake dera, alikuwa na dera na ingine kutoka ndani, na alikuwa na truck kutoka ndani. So akachukua dera yake akatuck in, ikawa ni kama ni top. Akachukua hiyo kitambaa yake ya kujifunika kichwa akajifunga tu. Akajifunga tu, sasa yeye ako ready, ako set kabisa, ako set anaenda kufanya video. Mama, kufungua mlango hivi, unajua yeye alikuwa na concentrate kwa vitu zake. Kufungua mlango hivi akapata wazee wamekaa hapo, kwa hiyo room kulikuwa na meeting. Sasa unaona tayari ametuck in, alafu unajua unafaa kufunika kichwa, hao wanaume wamemwona nywele. Sasa yani alishikwa na aibu. Unajua hizi vitu zingine we learn from them, at least mtu next time unakuwa very careful, kwa sababu kuna vitu zingine zitakuletea shida. So unaona, yani hawakuwa wanajua kama anaingia, pia yeye hakujua kama atawapata. Ilikuwa tu ni sadifa tu. Lakini be very careful. Sometimes hata kabla hujatoa nguo, hata hujabadilisha, kwa sababu najua watu wao wanavaa nguo mingi kutoka ndani. Saa zingine mtu anasema, "Wacha nivae dera kutoka nje nikianza kufanya video natupa hii kwanza, nafanya video ndio narudisha." Be very careful. Hakikisha ukitaka kufanya kitu uwe umejipanga vizuri, kwa sababu sasa huyo hata sijui alitolewa wapi. I'll just leave you to have a look, ndio musome something, because sometimes vitu zingine we learn from them, ndio tunajua hapana, nikiweza nijipata mahali kama hapa nitafanya nini. Just have a look. I threw so much of a such.